nafikiri sisi wote hiyo ndio maisha zetu kutafuta. Tumetoka ushago mali. Najua ile mali ulikanyaga kiatu naruka maji. Nilikuwa naenda shule karibu si karibu kwao. 6 kilometers. Kwa kinairi nuko chini. Very far place. There were no schools when I went to school those days. Very far. Na ukiangalia where we've come from and where we've reached, unasema tu ni Mungu. Nothing else. So nafikiri kwa leo tuna mainly kwetu ni kufurahi. Kuwashukuru kila mtu mwenye ametusaidia, mwenye ametusupport kwa maombi, kwa maneno mazuri, kwa kuongea na viongozi wote kutoka juu, kutoka president ule amefanya lot of research kuhusu referral, kuhusu mimi na wenzetu wenye walikuwa tunacompete pamoja na hawa, akasema huyu anatosha. Amen. Pia waziri wetu pia yeye ameangalia kwa kagua ile watu wote alipatiwa majina, akasema ni huyo. Amen. Tukafika pale pia, tukafika kwa mkuu wetu wa head of public service, mwenye aliniita jana kwenda kunipatia interview ya mwisho. Pia yeye akagua kaona, akasema ni sawa. Amen. Tukateremka ile bodi walikuwa wamesema kitambo, akasema tupeane hizi majina kwa sababu nimepita mtihani. Nikatangulia. Amen. Nashukuru hawa wote. Amen. Nashukuru pia staff wote. Amen. Tangu hiyo December wakati tulipatiwa usukani ya kushikilia, tumeshikilia MTRH. And especially wakati kulikuwa na strike hivi karibuni, ile kitu imetupatia max kubwa sana kwa hospitali zote Kenya. Wala walikuwa wamefunga biashara yao kwa sababu ya strike ya madaktari. MTRH peke yake ndio tuliweza kufikisha staff, I mean kazi yetu ilikuwa over 75%. Mahospitali zingine kama ile tumesikia Dr. Tarusa ametaja walikuwa 40%, 50%, hata kuna moja ilikuwa 20%. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujitolea kwa staff wetu. And I want to say especially everybody, wale especially nurses, Irene amewatambua hapa. Hawa ndio wakati madaktari hawako, hawa ndio wanaitana. Wanaita clinical officers, wanaita madaktari, wanasema kuna mgonjwa hapa si sawa leo, please kuja saidia sisi. Na madaktari pia wakarespond. So tunawashukuru sana kwa sababu ya kujitolea. Na I'm sure hata staff wetu wote, kutoka HR, wote wakienda round kuangalia nani yako kazi, nani amechelewa, nani amefika, hawa wamefanya kazi nzito sana. Ile inaitwa heavy lifting. For the last 6 months, nataka tuendelee na hiyo moyo. Bila nyinyi, hatuwezi endelesha referral. Tukisleki, tutaangusha referral. Na unajua maneno mengi lisemwa kuwa watu wengine wakipewa, hii hospitali itafunga kazi. Tutafunga milango. Hatujafunga. Na washukuru sana. Hatujafunga kwa sababu ya nani? Ya nyinyi wote. Sio mimi. Kwa sababu hata wasa zingine sifiki kuwafuatafuata kwa maofisi zenu. Mahali mnafanya kazi. But mulijitolea kwa moyo moja na nguvu zote. Wengi wetu wamefika kwa time, wamekuja wakafanya kazi na wanatoka very late bila hata kuambiwa. Umesikia kuwa kuna ile tunaita better bottom up economic transformation agenda ya president. Tungependa na tutahakikisha kuwa tumeendelesha hii agenda kwa kusupport facilities kutoka chini na kwenda juu. Na wale wagonjwa wote wametoka mahospitali zingine, tungependa na tutahakikisha kuwa wamepata ile huduma safi kwa hiyo hospitali. Ili tupunguze wale wagonjwa wetu wanaenda India, wanaenda Nairobi, wanapanda ndege kwenda mambo ya pengine Ulaya na mali kama hapa. Na kwa hiyo hospitali tumegusa sana ile tunaita health tourism. Tuna wagonjwa, tunapata wagonjwa kutoka Uganda, DRC, South Sudan, Tanzania. Na hata kuna wengine wametoka Nigeria juzi nimeona wamekuja hapa. Kwa sababu wameona Kenya badala ya kupita hewa yetu juu, wameamua kuteremka na kufika Eldoret. Na tutaendelesha hiyo agenda. Juu ya hiyo tutaendelea kusupport ile agenda ya government pia ya UHC. Especially the fact that saizi tunashukuru sana serikali ya William Ruto kwa sababu kuna ile regulations mpya zililetwa yenye itareplace mambo ya NHIF through SHA. Tunajua kuwa kila mtu atapatiwa bima ya afya Kenya hii. Na hivyo ile shida tumekuwa tukipata ya wagonjwa wenye hawana pesa ya kujimudu kununua dawa ama kulipa bili za hospitali italipwa through ile tunaita shift.